Na mtazamaji, na usalama umeimarishwa jijini Nairobi siku moja kabla ya kongamano la mabadiliko ya tabianchi kuanza katika jumba la mikutano la KICC. Na barabara za Taifa Road, Bunge Road, City Hall na Harambee Avenue zitafungwa wakati kongamano hilo litakuwa likiendelea. Naweza kueleza jumla ya wananchi ama wale wote ambao wanahusika na shughuli zao katika jiji la Nairobi ya kwamba barabara la City Hallway, ama barabara ya City Hallway ambayo tunayofahamu hivyo, karibu na Cardinal Otunga, na pia barabara ya kuelekea Parliament ambapo tunaita Parliament Road, hilo ndio barabara ambazo zitafungwa kwa hii wakati ya shughuli tutakuwa na summit mahali hapa, na ile pia vile vile barabara ya Harambee Avenue itafungwa pia, na barabara ya Taifa.